Hii ni Samsung S22 Ultra ilikamgwe kwa screen, au ni msi alicheki the previous video about the S23 Ultra na pia akaamua kuleta S22 yake hapo hivyo. Na venye unacheki ilikuwa imechapa sana, display yenyewe ilikuwa imevunjika. Ukiwashi inaonyesha tu color yellow. Na hivyo ndio ilikuwa imevunjika hapo hivi kwa kona kabisa. Hiyo housing yenyewe imebeat, but the good thing is that the screen inakujanga na housing mpya. Hiyo nani S22 ingine Ultra tulikuwa tunaishughulikia, but hiyo ilikuwa fiti kabisa. So tukurudi kwa hii screen ni kuanza kuifungua teketeke, ilibidi nimeforward video cause obvious. Kufungua hizo screw zote na hiyo manual screwdriver ina take time, but kuna electric one tunaweza fungua faster. Anyway, ndio hiyo screen yenyewe kutoka Samsung. Hiyo no screen za Samsung zinakuanga expensive. Kama unatumia S21 Ultra, S22 Ultra, S23, S24, Note 20 Ultra, well hizo screen zote ziko over 40k. So kama unadai kurepair, na maanisha utahave kugharamia in case umeivunja. So take care of your phone, but in case umeivunja, make sure umetutembelea pale hivyo mwa 719. Alafu kuna video nita-upload YouTube ya gaming phone. So kama unadai kununua gaming phone, wewe ni msoa futa, wewe ni msoa sijui hizi game mnachezanga, wakina PUBG, wakina Call of Duty, nita-make video moja zile phone unaweza nunua zenye zinaweza game fiti, nita-upload hapo YouTube. So make sure umenifollow hapo YouTube ama umesubscribe hapo YouTube ndio kuwebo kuwatch hiyo video. So hii ni after screen ishaekelewa kwa hiyo vitu zote zishaekelewa kwa hiyo screen mpya. Kupanguza kamera hapo, hiyo ni periscope camera yenye inapanguzwa ndio in case kweli ingia vumbi inarudi fiti kabisa. So lazima tupanguzange kamera tukiwa na iko na uchafu. Na ndio hiyo hapo. After that phone yenyewe haikuwa na moto cause nadhani after imevunjika alikawia kiasi bila kuicharge. So ndio hiyo hapo hivyo tukaanza kuicharge mdage ikaingia ikawaka na alikuwa ameka wallpaper sijui ni ya nini. Anyway, hivyo ndio iko phone ilikuwa fit in short. Tulitengeneza ikarudi fiti. So in case pia uko na phone yako hivyo unadai kutengeneza, make sure umetutembelea pale hivyo mwa 719 Tech Services. Peace out.